Karibisha wewe unatutazama kwa televisheni yako hapo nyumbani, na kualika sana ili kanisa inaitwa ya Mounting of God Repentance and Worship Ministry. Majina yangu ni Apostle Stefano. Kristo ni Bwana, ameniita na amenihifadhi. Ukikuja Ebu Town ukitafuta hii kanisa, tuko hapa mbele ya Kenya Power Ulisa, nyumba ya Kenya Power mahali iko. Utapita Kenya Power, upite hapo kuna tegemezwa vitu na watu wa jua kali hapo. Ufike mahali kuna mawe kwa barabara inauzwa. Na ukifika hapo, kanisa yetu iko chini ya hiyo hardware. Tunakualika hapa sana. Siku ya Tuesday tunakuaga na maombi ya huduma kuanzia saa 1 asubuhi. Siku ya Friday tunakuaga hapa sababu ya maombi ya huduma. Friday kuanzia saa 1 asubuhi. Tumekualika sana. Kitabu cha Kutoka 17. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wake ni wa 8. Wakati huo Wamaleki wakapenda kupigana na Israeli uko Refidimu. 9 inasema Musa akawaambia Yoshua, shauri watu ukatoke upigane na Wamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele kilimani. 11 inasema ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mzito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitega mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lipo kushwa. 13 inasema Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. 14 inasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu ile iwe ukumbusho kila ihubiri, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena ishi ya bigu. 15 Musa akajenga madhabahu ya Mungu akaliita jina lake Yehova Nisi. Akasema Bwana ameapa, Bwana na atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Biblia hii inasema ya kwamba Musa akawaambia after kucheka madhabahu ya Mungu wainue bendera ya Mungu juu, naye atapigana na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Leo nataka niongee kuhusu madhabahu ya Mungu, na nataka kwanza tuweze kuingia kwa maandiko kidogo, kisha niweze kunena kuhusu madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu yule ambaye ako kwa madhabahu ya Mungu
na yule ambaye anajua ameshikanishwa na madhabahu ya Mungu, hata kama kuna vituko sitainuka kwa maisha ya mwanadamu, hawezi akalemewa wala hawezi akashindwa na safari. Bwana Yesu aniue sana. Haleluya. Kupitia kwa madhabahu ya Mungu tunatetewa. Kupitia kwa madhabahu ya Mungu tunaona mambo mazuri yakitoka kwa ufalme wa Mungu. Pasipokuwa na madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, shetani anakuaga na haki ya kukuja kukufanyia kile anataka. Lakini kama umeunganishwa na madhabahu ya Mungu, hata kama shetani atatuma vikosi zake, malaika wale wanakuaga kwa madhabahu ya Mungu, huwa wanakupigania kwa vita zako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikiza nikwambie hapa. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakafika mahali kunaitwa Refidim. Na Biblia inasema ya kwamba Waamaleki wakakuja kushambulia wana wa Israeli. Na wakati ule, ukumbuke ni wakati ni kipindi cha Musa, ni kipindi cha Joshua, ni kipindi cha wale wa ule mtu alikuwa anaitwa Caleb na mtu mwingine anaitwa Huri. Bwana Yesu aimuliwe sana. Haloni na Huri walikuwa pamoja na Musa wakisaidiana kwa kazi ya Mungu. Na wakati ya papo wale wabao Musa aliangalia akaona kuna maadui wanakuja kushambulia wale watoto wa Mungu wana wa Israeli, akaambia Yeshua hivi ya kwamba wewe tengeneza vikosi zako na ushukue wale watu wa kupigana vita, muende mkakutane, muende kule kwa vita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akamwambia Edeni, nyinyi kule chini mkapigane na wale maadui zetu, lakini mimi na Haruni na Huri sisi tutapanda kule juu mlimani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sisi tutapanda juu mlimani, tutakuwa na Musa kapanda akiwa Musa na Harun na Huri. Lakini Musa kuna kitu alimwambia Yoshua ya kwamba tukipanda kule mlimani, ule mti tuliyekuwa nayo kule Misri ulikuwa unafanya miujiza, tutapanda na ule mti kule mlimani. Bwana Yesu aliudua sana, kwa sababu alikuwa anajua ule mti Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya miujiza kupitia kwa ule mti. Ule mti ulikuwa ni kama madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka kabisa kule Misri, mti wa Musa ukiwekwa chini, kulikuwa ukigogeshwa chini, kulikuwa kuna kuja kitu ambacho hakijawahi onekana, kulikuwa kunatokezea shura. Ukigogeshwa chini, kulikuwa kunatokezea viroboto. Ukigogeshwa chini, kulikuwa kunatokezea damu kwa nchi yote ya Misri. Ukitokezewa ukigogeshwa chini, watu walikuwa wanakuliwa na shara. Musa alijua kitu moja, tukipanda na ule mti kule mlimani, niinue mbele za Mungu mkiwa kwa vita, mtashinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ambia jirani yako, ukitaka mambo mazuri panda kwa mlima wa Mungu. Weda na utumega ke une kwa maotumega moneka gamote. Weda na utumega sababu ya sifa. Mambo mazuri yanapatikana kwa mlima wa Bwana. Bwana Yesu aimuliwe sana. Yeshua akaambia na Musa, nyote remkeni na watu wa kupigana kule, niende mkutane na maadui zetu. Lakini mimi na Haruni na Huri na ule mti tulitoka naye kule Misri, ule Mungu alikuwa amenipatia wakati ule, ule mti ulikuwa unafanya miujiza, nitapanda na ule mti na nitainua mbele za Bwana. Na wakati nitainua ule mti mbele za Bwana, hao maadui ambao wamekuja kutushambulia tutawaweza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekuja kukuambia hivi, huu sio wakati wa kulala wapendwa na wale wanasikiliza ujumbe wa Bwana. Kwa sababu Wakristo wakilala, shetani hajalala, shetani ashindwe. Wakristo wakilala, madevo wote hawajalala. Wakristo wakilala, washauri hawajalala. Wakristo wakilala, waganga hawajalala. Unatakani kuambia hivi, huu sio wakati wa kulala, huu ni wakati wa kutazamia Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kupanda kwa mlima wa maombi.
ni wakati wa kupanda mlimani kwenda kujitakasisha mbele za Bwana na kuambia Jehova, sisi tunakuhitaji kupona kwa maisha yetu, sisi tunataka upigane na maadui yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Musa akapanda kule mlimani wakiwa na Haruni na Huri, wakaenda wakakaa kule juu. Musa akainua ile fimbo yake juu, lakini ujue kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, ule Joshua wanapigana vita kule chini. Musa alipoinua mifupa yake juu, wale watu walikuwa wanapata ni kama upako umeingia ndani ya maisha yao ya kupiga wa Amareki. Wakati wote Musa angeinua hiyo fimbo juu akiwa kwa vita, Joshua kule Mungu alikuwa anawatia nguvu, alikuwa anawapatia upako wa kupigana na maadui zao, alikuwa anawapatia upako wa shida wa kuwashinda wa Amareki. Bwana Yesu aliua sana. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, ikafika mahali Musa akashoka mikono yake kwa sababu ameinua fimbo kwa wakati mrefu sana. Wakati ambapo aliweka fimbo yake chini, akakaa kama relax kidogo, maadui wa wale wa Israeli wa Amaleki wakapata nguvu ya kushambulia wale wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uinue mwenzako, ambia jirani yako, lazima tuinuane kwa safari. Ambia jirani yako, kama hutaki tushindwe, lazima tuinuane. Mwambie mzuri, lazima tuinuane kwa safari. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza hapa. Musa akainua ile fimbo vizuri sana, wakashinda, wakapiga, wakawakatakata vishwa. Lakini ukafika mahali naye Musa akaweka fimbo lake chini, ameshoka mkono. Waisraeli nao wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa. Wakati ambapo wale ambao walikuwa na hali na huli waliangalia, wakaona Musa ameshoka, wakakuja wakainua mkono moja ya Musa na mwingine akainua mkono ule mwingine. Fimbo ya Mungu ikarudishwa juu. Walipoinua hiyo fimbo tena, Waisraeli wakakatakata maadui. Nimekuja kukuambia hivi, lazima tuinuane wa Kristo kama tunataka kumpiga shetani. Lazima tuinuane wa Kristo kama tunataka kushinda vita ya shetani. Lazima tuinuane. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hii sio wakati wa Kristo kupigana vita na wao kwa wao. Huu sio wakati wa watu wapigane vita kwa makanisa kwa sababu ya ukubwa na shero. Huu sio wakati wa kutambua ni nani yako na pesa kwa kanisa na yulani handa. Huu ni wakati wa kuinuana tuweze kushinda ile vita shetani ameinua mbele yetu. Huu ni wakati wa kuinuana ndio tuweze kupata kibali cha Mungu. Huu ni wakati wa kuinuana. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kupigana. Mtume apigane na nabii, nabii apigane na mwalimu. Huu sio wakati wa kupigana. Huu ni wakati wa watu washikane kama mwili wa Kristo. Waambie shetani, whether you like it or not, you are the Africa. Lazima uende chini ya miguu yetu. Waambie washawi na waraga na waraguzi, hamutatawala kwa nchi yetu, hamutaabudu mizimu kwa nchi yetu. Waambie watu wa Illuminati na madhabahu ya Yehova, hamutatutawala, hamutatukalia, hamutatumalizia kwa mabarabara. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wa kuinuana. Tuinue imani yetu pamoja. Tuambie Bwana Yesu, ulishinda kaburini. Kama ulishinda kwa kaburi, ulimasua dhambi sio yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ulishinda kaburini, kufa kiroho sio yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kufa kiroho, kufa kivela, haitakuwa sehemu yetu. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Sikilize nikuambie hapa. Wakainua Musa mtumishi wa Mungu, na wakati wote walipomuinua walimuinua vizuri sana. Musa fimbo yake ikawa iko kule juu. Hebu nisikilize na unisikilize vyema. Bwana Yesu ainuliwe sana. Fimbo ikawa juu, wakiwa mikono ya Musa iko juu, maadui walikuwa wanakatakatwa. Ninakuja siku kuwabia siku ya leo ya kwamba kuna nguvu Mungu ataashiria kwa maisha yetu, ya kwamba mikono yetu haitashindwa na haitalemewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba kila ufalme na kila nguvu, kila madhabahu ambayo itainuliwa kama haitokani ni kwa Mungu, itakuwa inaanguka yenyewe katika jina la Yesu. Kwa sababu tukiinuana sisi kwa sisi, hata shetani atatufutia mipango na atafute jama zake, na kuambia hata tuweza. Hata tukiinuana na tushikane pamoja, hata waugane wote kwa sinagogi na shetani, tutawaleta chini. Hebu angalia usaada wa watu watatu
sababu wako mlimani. Watu ni watatu wameshikana mikono, wameshika mkono mmoja wa Musa na mwingine mkono wa Musa. Fimbo ya Mungu ya Musa nayo iko juu, maadui wanakatakatwa. Nimetangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akuinue kujua hali ya maisha yako, uanze kuwakatakata wale washawi wote ambao wanapigana na maisha yako. Mungu akupatie an extraordinary power, an extraordinary anointing. Bwana Yesu apewe sifa ya kupigana na kila kisirani, ya kupigana na kila madhabahu, ya kupigana na kila utawala, ya kupigana na kila ngome. Kila silaha yote itainuliwa kinyume na maisha yako. May God give you an extraordinary anointing. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sikiliza nikwambie hapa, mtu wa Mungu, huu wakati wa vita kati ya ndugu yako na ndugu yako, huu ni wakati wa watu wasemezane pamoja. Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Isaia, kujeni tusemezane. Sio kila mtu aende kwa njia yake akipiga mwenzake, anasema kujeni tusemezane. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni wakati wa kushikilia dada yako, huu sio wakati wa kubomoa dada yako asiendelee, huu sio wakati wa kubomoa ndugu yako asiinuke, huu sio wakati wa kupigiwa kusikia wivu kwa sababu sisi yako anainua na Bwana. Huu ni wakati wa kumshikilia. Unamshikilia unasema, shetani apende asipende, dada yangu utafaulu, dada yangu utainuka, dada yangu utabarikiwa, dada yangu utaendelea, dada yangu Mungu ataonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu sio wakati wa kupigana sisi kwa sisi. Bwana Yesu ainuliwe. Shetani anatumiaga inaitwa divided rules. Bwana Yesu divide and ujasema kunishita. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Bwana Yesu ibuye sana. Lakini sawa sawa amesaidia, lakini hajasoma kunishinda ya kiroho. Hii ya kufunzwa akaupele sana kunishinda. Bwana Yesu inuliwe sana. Sikia nikwambie hapa, ya kwamba shetani akikuja kuleta utengano katikati ya watu wa Mungu, usikubali utengano. Shetani ni silaha anatumia hata kwa makanisa, kugawanisha vikundi, kugawanisha watu kwa madhabahu, kugawanisha wazee, kugawanisha wamama, kugawanisha watu wanakwaya. Ndio kanisa la Mungu na mwili wa Kristo usiwe na nguvu. Nimekuja kutangazia mtu wote anasikia ujumbe huu, usio wakati wa kupigana mtu wa Katoliki na mbona ule wa Pisirie, usio wakati wa kupigana watu kwa makanisa. Dini hakuna mahali itapeleka mtu. Dini inakufikisha pale kwa kaburi, watu wanarudi kwa kanisa. Huu ni wakati wa kushikilia mwenzako, hata tukifa kuna mahali tutakutana mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kifo sio mwisho na kaburi sio mwisho, ikawa hatukufi mapema, kuna mahali pengine tutakutana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie hivi, hata wakati kwa sababu washa nikwambie kitu, hatuendi mapema na shetani asikie hili sababu hatuendi toa zetu kaeta. Hivyo tukoregerani, wanatwenda wika la tanu utuikani. Bwana Yesu inuliwe sana. Takuwa yotule miaka gili wapoweke. Yesu vitu alozo. Takuwa yotule mwe miaka mige gili wapoweke. Haleluya. Uwarimu na jiaoni jogi gina bena ushiona. Yesu vitu alozo. Wakainua Musa juu kwa ushirikiano. Walipoinua Musa juu mkono wake juu hivi, Wamaleki walikuwa napigwa na Waisraeli kama watoto. Na kuja kukutangazia kwa jina la Yesu Kristo, tukishikana pamoja tutashinda vita zote za shetani. Tukishikana pamoja kama watumishi wa Mungu, kama kanisa la Yesu Kristo, hata wanasiasa hawatakukalia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata siasa za Kenya hazitakuwa siasa za vifo, shetani yashindwe. Tuko na nguvu na tuko na mamlaka ya kuamulisha nani atatuongoza na nani atatuongoza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Mnafikiria nguvu ni za nini? Nguvu na mamlaka ni ya kuamrisha hali yote ambayo shetani alikuwa anasimama. Nimekuja kukuambia hivi na kukutangazia siku ya leo ya kwamba inua mwenzako, inua mkono wako, inua mwenzako. Bwana Yesu inuliwe sana. Mwinue kwa hali ya maisha yako, mwinue kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na washa nikwambia, ushindi hautakuwa upande wake peke yake. Akishinda umeshinda, akifaulu umefaulu. Bwana Yesu inuliwe sana. Akibarikiwa umebarikiwa, akiinuliwa umeinuliwa. Bwana Yesu inuliwe sana. Hebu sikiliza nikwambia hivi, walipoinua vipo zao wakapiga Wamaleki, wakapiga
Mungu wakati alihakikisha wale watu wote wamemalizwa, akaambia Musa, enda utafute mahali ya kuandika kama ukumbusho. Na hii maneno nataka uende useme mbele ya Joshua akisikiliza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ya kwamba mimi nitakuja kufutilia mbali kabila la Wamaleki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nitakuja kuniondoa kwenye macho ya kuonekana kwa dunia. Hawatakuwa wanaonekana. Nimekuja kukuambia hivi. After kushinda mkiwa umeshikana mikono kwa nyumba yako, mshikane mikono na bwana yako, shikana mikono na bibi yako, muweze kuinua imani mbele za Mwenyezi Mungu. Mkishinda, kuna mashida itaondoka kama naendelea kwa maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna matatizo Mungu ataondoa kama naendelea kwa doa yenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakamwambia ende uongee mbele ya masikio ya Joshua asikilize. Haleluya. Nimekuja kuongea mbele ya masikio yako usikilize. Ya kwamba Wamaleki wa maisha yako watafutiliwa mbali kabisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wale wanakuja kuvamia kambi zako, Bwana anakuja kufanya wafutiliwe mbali katika jina la Yesu. Watakuja kufutiliwa mbali wanaotangaza kifo ya kiroho, ya kifedha, ya kimaisha, ya ndoa, ya kazi. Bwana anakuja kufikisha hili jambo mwisho, kwa sababu ushindi unatoka kwa Bwana. Ushindi hautoki kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomalizia Musa akatengeneza madhabahu. Wakati ambapo waliona vita wameshinda, Musa akatengenezea Mungu madhabahu, akaitengeneza vizuri sana, na akaita Yehova. Aliita Yehova nani? Sema nisi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaita Yehova nisi. Na hapo ndio nataka kuongea Kristo kuhusu madhabahu ya Mungu. Kwa sababu yeyote hana madhabahu ni mtu ambaye hana misingi kwa ufalme wa Mungu. Kama hauna madhabahu ya Mungu, inaweza kukutetea mahali, unaweza ukamalisha wakati wowote. Kama hauna madhabahu ya Mungu umejishikanisha nayo, ambao ukivita vikinuka, inaweza kuinuka ikiwa madhabahu ya Mungu na malaika wake ikuje kwa vita zako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unaweza petia kwa hali ngumu kwa maisha yako. Musa wakati ambao aliangalia akaona wameshinda vita, haleluya, akatengenezea Mungu madhabahu. Alipotengeneza madhabahu na akapatia jina, mpaka siku ya leo inaitwa hivyo, inaitwa Yehova Nisi, ama kiebu Jehova Nisi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati alimaliza hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana, akaambia watu, inueni bendera za Mwenyezi Mungu juu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu Mungu atakuwa napigana na Wamaleki kizazi baada ya nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. After kuchekia Mungu madhabahu, na hivyo ndio kuliendelea, kwa sababu Wamaleki walienda wakiisha kuanzia hapo. Kwa hiyo vita Wamaleki waliendelea kuisha, waliendelea kuisha, generation yao iliendelea kuisha, kwa sababu ilikuwa ni agano na Musa kupitia kwa Mungu. Aambia Joshua, nitakuja kufuatilia na kuondoa hii kabila kabisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekuja kukuambia hivi, kama hauna madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, wakati vita zimeinuka, unakimbia kwa madhabahu gani? Wakati magonjwa yameinuliwa kwa shetani, wakati majaribu imekuja kwa maisha yako, wewe unakimbia kwa madhabahu gani? Kwa sababu wale wanakukimbiza, ufalme wa shetani uko na madhabahu yake. Wakati ambapo unatumia mishale usiku, wewe unakimbia kwa madhabahu gani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ushiwe madhabahu ni mahali ambapo watu wanaendaga kupeleka mashida yao. Ni mahali ambapo watu wanaendaga kukonfesi hata dhambi zao. Madhabahu ya Mungu, ukikuja hapa tunakuja kuambia Mungu atukumbuke. Mungu tuonekanie, Mungu tuponye. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wale wengine na hao, kama wewe uko na madhabahu ya Mungu, wakienda kusaki kwa madhabahu zao, wakienda kusema ufilisike, kumbuka ya kwamba uko na madhabahu ya Mungu. Na ukienda kwa ufalme wa Mungu, uko na madhabahu inakutetea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Wakati ambapo watu wanagojea kuona downfall kwa maisha yako, na kwa sababu kuna madhabahu umejishikanisha nayo, inakuja inapeta na zile madhabahu zingine. Kuacha nikuambie hapa katika jina la Yesu, hapa kuna watu walikuwa wamestakiwa kwa magonjwa kwa madhabahu za washawi, watumie magonjwa. Wengine walikuwa wamestakiwa kwa madhabahu za washawi, wakufe mapema, lakini
kwa sababu wanajua wako na madhabahu ndani yao. Walipoenda kwa madhabahu ya Mungu, Mungu akaondoa ile mashaka mlikuwa mmesakiwa. Kuna watu walikuwa wamesakiwa kwa madivina ya kwamba kwa maisha yao wasabarakishwe, lakini kwa sababu wako na madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu inafutilia bari yale mashaka ulikuwa mmesakiwa kule. Bwana Yesu apaye sifa. Hapa kuna watu walikuwa wamesemekana hawataiolewa na wakasakiwa kwa waganga, wakasakiwa kwa shetani, hawataiolewa, hawataioa. Lakini wakati waliingia kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu ikafutilia mbali ile mashaka ilikuwa imesakiwa kwa shetani. Je, wewe uko na madhabahu ya kutetea? Kama hauna madhabahu ya kutetea kwa shida, kwa sababu ukiingizwa kwa vita, vita sitakupiga sana. Ukiingizwa kwa mateso, kama huna madhabahu ya kutetea, Bwana Yesu umulie sana. Na tunaambia watu wa Kristo, naambia hata kwa nyumba yako, sababu uko na nyumba, takasa nyumba yako sana kwa maombi. Unapata wakati mwingine unapiga magoti kwa nyumba yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, shuka kwa hii nyumba yangu. Bwana Yesu inuliwe sana. Haleluya. Sijui kama uko na madhabahu. Tulisakiwa mambo mabaya sana na nyanya zetu walitupeleka, wale ambao hawakuwa wanataka mambo mazuri kwetu, na wakapeleka nguo zetu zikaenda zikafanywa tabiko kwa shetani. Babu zetu walituogelesha laana na wakasema, mulahuka mulatula mwikagio huo na mutigalete ilie muhandeteliwa huko. Lakini wakati tuliingia kwa ufalme wa Mungu, masaka yote ilikuwa imeongewa kule, Mungu akaitoa kwa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mtu aliingizwa kwa madhabahu fulani na akaenda akasakiwa pamoja na familia yao, watakuwa wanakufa na ukimwi. Hata wafanye namna gani, watakuwa wamefai wamaiki wameikia, watakuwa nakufia jeni na ukimwi. Wengine wakaenda wakasakiwa kwa shetani, mtakuwa mnakufa na ugonjwa wa kansa. Wengine wakasakiwa kwa ufalme wa shetani, hata ukipata kazi hautawajisaidia. Lakini wale ambao wanajua Mungu na wanatambua uwezo wa madhabahu ya Mungu, wakienda kwa madhabahu ya Bwana, masaka ile ya ufalme wa shetani inaondolewa, kwa sababu sisi tuko na church na ndio Jehova Mungu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Uli anatoa hukumu ya ukweli. Wale wanaweza pendelea na wanaweza wakahongwa, lakini Jehova kwa sababu ya neema na rehema anatoa hukumu nzuri kwa watoto wake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kuna mtu aliabua hizo takataka zote na ukaenda ukainuliwa madhabahu na ukastakiwa. Uli akaenda akapeleka picha yako, ikapelekewa mzee fulani, na ilipopelekewa mzee fulani ikafanyiwa tabiko fulani, akaambiwa wewe utaishi kusuguka kama kai, wewe utaishi kusuguka, hakuna kitu utawaipata. Wengine wakapelekwa kwa madhabahu za shetani, wakasakiwa, wakaondolewa kwa familia zao, hawahitaji nyumbani. Nimekuja kukuambia hivi, kama unajuana na Mungu na kama unajua uwezo wa Mwenyezi Mungu, usijali. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna madhabahu ya kukutetea. Hata kama watainua madhabahu zingine zote, Yoshua wakati alitengenezea Mungu madhabahu aliwaambia hivi, sasa hakuna kitu kingine, inueni tu bendera ya Mwenyezi Mungu juu, naye Mungu atakuwa anapigana na Waamaleki kizazi after kizazi, kizazi after kizazi. Nimekuja kukuambia hivi, hata wakibisane na wewe, hukumu yao imeondolewa na Bwana. Hata wakulaani, hukumu yao imeondolewa na Mungu. Hata wajaribu kukufunga, hukumu yao ishaondolewa. Hata wakupeleke kwa nyungu, hukumu yao ishaondolewa. Nimekuja kukuambia hivi. Haleluya. Ona magebi magotu wale kula kuhua ya guadu mejaka. Na uyu rute uo guosho de moge magoku hoi lo dile. Agekonyo ya ine na kigokona kia gai. Jesu litu agosho. Agekonyo ya ine na kigokona ya Jesu Kristo. Na kigokona ya za kame ya Jesu gede ine haku. Doka na makenia shumano di agogo ditaka kwa goma. Todo hotile kigokona kena hiyo kila kigokona kia gai. Igokona isi ngechoze shago kodinesi ya bali na asera. Igokona itare hiyo na itare uhoki. None kule kigokona kemwe kealagia. Magokona mamo ve maka uka. Nekule kigokona kemwe kealagia. Magokona mamo ve maka kila. Nekule kigokona kemwe kealagia. Alogina aroma kaigina metene nekura. Nekule kigokona kealagia. Ona kule kwena kerumira kinyamwisho. Nekule kigokona kealagia. Nitetagiradu wa gai. Nekule kigokona kealagia. Kelo wagere radu katashi ya gai. Dokago kwera tere nekuri kigogona kimwe kianaria na wona kiaria ri gicenjeya miturire ito. Bwana Yesu inuriye sana. Sikiani kuambia hapa. Haleluya. Pakine haugafika mahali hapo umefika siku ya leo. Pakine ile miaka uko nayo haijafika, hugafika.
kwa sababu kule kwa shetani ulikuwa umestakiwa. Jamii yenu mlikuwa umestakiwa kwa pressure na masukari mkufage ovyo ovyo. Kuna watu najua kama Jeria amesema watu walikuwa wamelaaniwa kwa walikuwa wanakufa. Lakini washa nikwambia inunue sana Bwana. Kwa sababu wakati tunaingia kwa madhabahu ya Mungu, bila tuingira kigogona ineke ya kaji. Bwana Yesu inunue sana. Akabaga tuvodeka. Akabaga tuhuteria mrigo. Bwana Yesu inunue sana. Agashoka kaja. Kigogona kia kai kia mbingu hamu tulira waku. Noki ya mutulira waku sheshi. Kigogona kia kai wana kia kwadia. Noki nyage kwa lagereli ya mbaharini. Noki nyage kwa lagereli ya yago shakwira kumena. Nile yago shakwira wukirida. Kigogona kia kai mekira kwadia. Jesu ito agoshua. Hallelujah.